Ni kitu moja tu nilikuwa nimesahau kusema. Kwa hiyo shida ya pombe, naibu wa rais umesikia, sisi kama county government tumepigana sana na hao. Lakini umetaja serikali na umechukua hatua na tunashukuru. Lakini huku Kirinyaga, tuko na shida ya watu ambao wanatusumbua katika hiyo maneno ya pombe. Na nimekaa pale nikafikiria, nikasema, mimi kama gavana, afadhali nitaje hili neno. Jarie kanadika arie. Nitoboe ama nisitoboe. Your Excellency, kuko na group. Na nitaomba dada yangu Wangoi, anipe dakika moja tu, ndio naibu wa rais asikie. Your Excellency, watu wa Kirinyaga wameniambia ni kuambia ukweli. Kuko na kikundi ambacho kinajiita Bar Owners Association. Your Excellency, tumepelekana kotini na hao ndio wanasaidia wale watu ambao tunafunga bar zao. Tukifunga bar, hao wanatoa, hawatoi kodi kwa serikali. Wanatoa kodi kwa Bar Owners Association. Wanakataa kulipa tax ya serikali ya license, lakini wanaweza kulipa hiyo. Hiyo group ndio inaendanga kotini kutetea hao wenye tumefungia. Niseme ama nisiseme? Your Excellency, naweza kuwa nimekosea sana. Kwa sababu Kirinyaga na tunasikia tuna uchungu. Kupoteza watu zaidi ya 20 kwa sababu ya mtu kukua hataki kutii sheria. Mimi nakuomba, kwa sababu mimi mahali nimefika, hao watu sijui ni wafanye nini. Tumepelekana kotini, mimi ukiomba nitakuletea file za wale ambao tumepeleka kotini, na hiyo Bar Association, na zile pesa ambao hao tunawadai kama serikali ya county, ni zaidi ya shilingi milioni 100. Na wakilipa hizo pesa zinaweza kuwa zinasaidia wakazi wa Kirinyaga. Wakuwa wanafanya biashara ambayo inafuata sheria, na pesa pia wanalipa kodi, ndio tuweze kuhudumia watu wa Kirinyaga. Lakini hao ndio wameshirikiana na hao wengine wenye kule kotini, ndio unaona tuko na hii shida huku Kirinyaga. Nimesema ni wataje. Na mimi najua ni watu wenye nguvu. Lakini mimi nasema kuko na Mungu mbinguni, si ndio? Digwete kera kwa edadi ya guoya. Mrada jete kera kwa edadi ya guoya. Ategire ni odo wao. Walikuwa wamesema hawata ni support siasa, lakini Mungu ni nani? Mimi bado nilichaguliwa na watu wa Kirinyaga. Mimi naomba hao watu, na wako hapa, hapa tumekaa wako, na wanajijua, warekebishe naomba hiyo mwenendo wao, na tunaomba serikali pia itusaidie ndio tuweze kupigana na hii shida yetu ya pombe. Nilikuwa nimenyamaza lakini nimesema kafa kweria kanake ndeka wega. Na netoe ntogote idio ni deputy president. Mimi nitamalizia hapo maneno ya MRM. Your Excellency, naibu wa rais, the president alikubali ya kwamba hiyo factory ipewe priority wakulima wa Mwea. Kwa hivyo sisi tunangojea tu ile tunasema mtaratara wa abiridie, tujue vile tutaunganisha wakulima wetu wapate ile factory. Na hiyo maneno mengine yote ya barabara nimekuambia, na najua mtakuja hivi karibuni mkiwa na rais, na tutakuwa tunawangojea. Mimi nataka kushukuru kwa kuja Kirinyaga County na kwa kutupatia muda, na pia kuja kufungua factory hii ambayo familia ya Shomba tuseme tekeleza, na wamefanya hiyo phase 2. Na tunakuomba pia hiyo kazi ambayo nimekuambia tumeanzisha kule EPZ na Special Economic Zone. Najua watu kama Shomba maybe hawangejua, lakini kule ambapo Sagana tunafanya Special Economic na EPZ, kama huku kunaandikwa watu 1,000, kule tunaweza kuandika zaidi ya 20,000.
na kampuni ambazo zitakuwa zinafanya kazi huko hazitakuwa zinalipa tax kwa sababu ni special economic zone na watakuwa na certain benefit. Kwa hivyo shamba ukitaka kufungua another wing ambayo iko na benefits kule SEZ ama EPZ, wewe kuja ofisini, tunajua vile tutakusaidia ndio tuweze kuandika watu wa Kirinyaga zaidi. Mwenye waahidi nyinyi wote unga, sindi? Lazima tujipange ndio tujue vile hiyo unga itapeanwa kutoa kwa naibu wa rais. Na ningependa kuomba ya kwamba tukimalizia hapa, naibu wa rais akimalizia hapa, tuende hapa nyuma kwa kiwanja ya Kamegwa. Ndio tuweze kupewa unga kwa utaratibu ambao unafaa. Tumekubaliana hivyo? Kwa sababu tukijaribu hapa kwa barabara haitawezekana. Kwa sababu utajua nani amepata na nani hajafanya nini? Hajapata. Na niombe timu zote zile ziko hapa za waheshimiwa ambao wako hapa, sisi wote tushirikiane hapo kwa kiwanja ya Kamegwa, tunataka tufanye very quickly. Saa hii tukimaliza tu hivi, unga itakuja upande huo na timu zote za security na zile zingine zote za wale ambao wanatusaidia kazi, ma coordinators na wanajijua wote wa teams, muende huko tusaidiane ndio watu wapate unga bila kupoteza wakati. Nitoigua na uguo. Haya. Totkere kereria, ningependa kuomba naibu wa rais akuje hapa ili apatie familia ya Shomba na kampuni ya Raha certificate ambayo watakuwa wanapewa ya KEBS. Tuwapigie makofi tafadhali.